Hakika baby, wewe ndio unayeniweza. Yaani nakupenda sana Lazizi wangu. Sijui ni kipi kilichonifanya niwahi kuolewa mapema na ukipofu. Maana sasa hivi imefikia hatua ananipapasa mpaka tukiwa kitandani. Naomba uje mpenzi wangu, nimekumisi sana. Basi sawa Lazizi wangu. Wewe fanya uwai ili uje unipatie vile vitu ambavyo navipenda. Alafu hebu niangalie namna ya kumtoa kipofu nje. Maana ananikera sana. Nipo nje tayari. Mke wangu, kwa nini unaamua kufanya yote haya? Au unafanya hivi kwa sababu utoe ulemavu wangu? Kumbuka kwamba mimi nakupenda sana, tena nakupenda tofauti na wewe unavyofikiria. Kila nikikaa nakumbuka ahadi zako ambazo ulizokuwa umeniahidi kipindi bado hatujaoana na tulipooana pia, kwamba hautoweza kunisaliti hata kidogo. Kwa nini leo naamua madhaifu yangu kuyatoa nje? Hata kama nikiwa sikuridhishi, hata kama nikiwa nakupapasa kitandani, lakini hukupaswa kuongea hayo yote. Yangebaki tu ndani ya moyo wako na kufanya kwa siri, halafu wewe ungeendelea kunichiti tu kimya kimya. Sifikirii kama ungepungukiwa na kitu ungefanya hivyo. Kwa nini unaamua kunipa maumivu mara mbili zaidi haya ambayo mimi niko nayo? Unanisaliti, lakini bado kwa madhaifu yangu unayatoa nje kweli? Kwa nini unaamua kufanya hivyo? Mimi kuwa nikiwa na hali hii ya ulemavu na ulikubaliana na mimi kwa hali na mali, kwa nini leo unaamua kunivua nguo? Labda mapenzi yako kwangu yameisha na ndio maana unaamua kunifanyia hivi. Siwezi kukuzuia. Fanya kile ambacho unachokiona sahihi kwenye maisha yako, ila kaa ukijua hii ni ndoa, sio mchezo wa rede. Haya unayonifanyia mimi leo, jitahidi sana yasije kukurejea na wewe, kwa sababu maumivu yake hayazuiliki. Nakupenda sana mke wangu. Hapana mume wangu, naomba unisamehe sana. Hata hivyo sijawahi kuchiti kama unavyosema wewe. Ni shetani tu alinipitia. Alafu huyu nilikuwa naongea naye simpendi hata kidogo. Mimi nakupenda mume wangu, na nipo tayari kuishi na wewe kupitia madhaifu yako, na kuahidi hautasikia tena sehemu yoyote ya maneno. Naomba nisamehe sana mume wangu. Mume wangu, mume wangu. Namba tu ondoka. Kama vipi tutafanya siku nyingine au baadaye nitakuja nyumbani kwako. Kwanza nataka kujua ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe uweze kubadilisha maamuzi haraka haraka kiasi hicho? Hapa unaponiona mimi nishapaka vitu vyangu. Yaani niko lesi. Alafu unataka kuniambia kwamba eti unataka kugelisha? Sio kweli bwana. Hebu fanya mazingira imadi mimi niweze kuingia ndani na tuweze kufanya mambo yetu. Najua kijini. Ila yale maneno yote niliyokuwa naongea na wewe, mume wangu anasikia. Nimejaribu sana kumwomba msamaha, lakini hajaongea chochote, alichoamua yeye ni kuondoka. Sasa hapo mama wasiwasi wako yeye nini? Yule ni kipofu tu.
atazunguka huko, lakini atarudi kwako wewe. Wewe ndio mke wake. Wewe unahisi labda kuna mwanamke gani mjinga mpumbavu ambaye atakubali kuolewa na mwanaume kipofu kama yule? Sikiliza, tuingie ndani huko. Mimi nimekuja kwa sababu ya kuja kukupa la wewe, sawa? Alafu tukishaingia ndani tutafunga mlango. Tukishafunga mlango, yeye akija, kwa sababu hao ni lazima agonge, akigonga mimi nitatoka kimya kimya, hawezi kuniona. Hata nione wapi na wakati kipofu wewe naye. Fanya mazingira bwana na yetu ila kweli umeongea cha maana sana. Basi twende bibi wangu, maana basi karibu wa kunifariji, nikamia Dar es Salaam kuja kusaka tonge, kama jinsi mnafahamu tusiona ndugu si wanyonge, napambana. Subiri. Wewe ni nani? Mwanangu, kwani unaongea na nani? Au umeweza kuchanganyikiwa? Hapana mke wangu. Nilihisi mlango unafunguliwa, nikajua labda ni mwizi, kwa sababu harufu yako unaijua, na harufu ambayo naihisi hapa ni ya mwanaume. Hapana mume wangu, au ni mawazo yako tu. Hakuna mtu yoyote hapa. Kwani mrudi saa ngapi? Nimerudi muda sana, nipo hapa nje. Nilihisi mlango utakuwa umefungwa kwa sababu ndani nilikuwa nasikia mziki ukiwa unalia kwa sauti ya juu sana. Nikajua kivyovyote vile upo ndani utakuwa unaburudika tu. Nikaona bora nikuache, nikae hapa nje nipunge upepo. Ni kweli mume wangu, nilikuwa ndani nasikiliza muziki. Si unajua mimi nikiwa na stress napenda sana kusikiliza muziki. Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza muziki. Hongera sana mke wangu. Msanii ambaye umemchagua kuburudishe, hakika najua sana. Bila shaka utakuwa umeburudika vya kutosha. Basi sawa, tuachane nayo. Twende ndani kupeleka muziki. Usijali mke wangu. Unaonekana kabisa utakuwa umechoka sana, kwa sababu nakujua ukiwa unaburudika unatumia nguvu nyingi sana ili mradi kufurahisha moyo wako. Nitaenda tu mwenyewe. Kuwa na amani. Kwenye kioo najitazama, sura imebadilika,
macho yamevimba kwa machozi yasiyokwisha. Niliingia kwa shangwe, nikajua nimepata bandari, kumbe nimeingia baharini kwenye mawimbi hatari. Unarudi usiku wa manane, harufu ya usaliti mwilini. Nikikuuliza swali, jibu ni kiganja usoni. Nimeficha makovu kwa poda ili dunia isione, lakini moyo wangu unavuja damu, nani anione? Hii nyumba sio maskani tena, imekuwa gereza. Upendo umekufa, giza limetutawala. Mume anateseka, mke naye anateseka. Tunashindania maumivu kwenye kuta za dhihaka. Nyumba ya miiba inatuchoma kila hatua. Nafanya kazi mchana kutwa, jua linaniungua, nikijua narudi nyumbani amani nitaikuta. Lakini nikigusa mlango, mapigo ya moyo anadunda, maana najua ni masimbulizi na maneno ya kunivunja. Una shukrani mwanamke, kila nifanyacho ni kidogo. Ulimi wako ni upanga, unanikata kipogo.